Naam, imesalia siku mbili kabla shughuli ya kusajili wa Kenya kuwa wapiga kura kukamilika. Pilka pilka za tume ya uchaguzi IEBC zimekuwa si haba, na waandishi wetu wanahabari wetu wamekuwa katika maeneo mbalimbali kote nchini wakitazama jinsi hali ilivyo. Tunaungana naye Saida Swale sasa aliko Lodwar. Pengine tueleze wakazi wa eneo hilo wanafahamu nini kufikia sasa. Naam, shukrani sana Isabella Kituri, natumai umzima wa afya popote ulipo. Na pia mtazamaji, natumai umeshinda buheri wa afya. Sisi hapa tuko katika eneo la Lodwar ambapo ni katikati mwa kaunti ya eneo la Turkana, ambapo hapo jana tulikuwa eneo la Lokichar. Safari yetu katika eneo hili imechukua kadri masaa sita, barabara ikiwa mbaya kama kawaida. Na mtazamaji, katika eneo hili la Lodwar tumeweza kuzuru mitaa na kuweza kupata sauti ya mpiga kura. Tumezuru baadhi ya vituo vya kujisajili vya IEBC na kukutana na watu wengi ambao walitueleza baadhi ya shida wanazokumbana nazo katika kujisajili. Hii leo tumekwenda mtaani Lodwar na tumeweza kuzungumza na watu ambao walituambia kwamba ukiwa imebaki siku mbili peke yake katika kujisajili, watu bado wanadhani wana muda, na tumekutarisha baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili na hizi hapa sauti zao. Nimeamua kuchukua kura kwa sababu serikali imetuambia tu kila mmoja wetu ajaribu kujisajili ili tuweze kupiga kura kwa amani. Na huku kwetu jua ni kali sana, so hatu kutaka kuenda mbali zaidi, ndio tukaamua kila mmoja wetu aweze kujisajili. Na kwa nini basi ukachukua kura sahihi na muda uko umeshapita sasa, mshumbusha mbona ukachukua kura sahihi? Ni kwa sababu kazi ilikuwa mingi, ilikuwa sipati nafasi. Umechukua kura kwa nini? Juu ya kutafuta kiongozi. Kiongozi wa aina gani pengine? Kule mzuri nyenye anatusaidia. Alafu mbona umeamua kuchukua kura hizi wakati wa mwisho mwisho, na mwanzoni mlikuwa umepatiwa muda wa kujisajili, mbona umeamua kuchukua kura wakati wa mwisho mwisho? Si tulikuwa kasini, ndio sasa tumeingia town. Aweze kuwasaidia, aongeze masiku zingine ili watu wapate kukata wote kura. Katika sababu masiku zimeisha na bado wengine hajakata kura. Pia kuna wale walikata kutambulisha juzi, hajapata kutambulisha sawa. Anabaki siku 12. Tarehe 8 mwezi wa 12. Imebaki siku ngapi za kuchukua kura? Imebaki siku kama 8 hivi. Sababu walikuwa wanasema itakuwa 18 ndio ifungwe. Na mtazamaji, kama ulivyojionea, wakazi hawa nadhani bado wana muda. Ikiwa zimebaki siku mbili tu za kujisajili, ambapo tume ya IEBC ikiwa imefanya matangazo mengi ya kusema kwamba siku ni mbili tu. Na mtazamaji, hivi sasa nimejiunga na mmoja wa wakilishi wa tume ya IEBC, Bi Francisca. Bi Francisca, karibu. Na tumesikiza baadhi ya maoni ya watu wa eneo la Lodwar ambao mpaka sasa siku zikiwa zimebaki mbili tu wanasema kwamba bado wana muda wa kujisajili, ambapo naona ni kama kumekuwa na sintofahamu baina ya siku za kupiga kura na siku za kumaliza siku za kujisajili. Okay, sisi kama IEBC tulikuwa na mobilizers ama tunaweza sema voter educators. Walikuwa trained na wakapewa ujumbe wa kutosha kuwa waambie watu wanafaa kujisajili, ni wakati wa kujisajili. Kwa hivyo natarajia kuwa wako na ujumbe wa kutosha. Yeah. Kwa upande wangu nadhani tumefanya kazi ya kutosha, pia kuwahimiza na kuwafanya wajue kuwa muda umeisha. Yeah. Na pengine kwa wale watu ambao wako pale mashinani kama machifu, pengine wamewasaidia katika kupata idadi hizi nyingi kwa eneo la Turkana. Okay, katika eneo la Turkana, especially constituency ya Turkana Central, kwa sababu natoka Turkana Central, siwezi sema Turkana kwa jumla. Katika Turkana Central, wakati tulianza, tulikuwa na shida kadhaa. Kwa mfano, kuna chifu wenye hawakuwa wanaungana nasi tulipoanza. Lakini baada ya wiki moja hivi, walikuwa pamoja nasi na kwa sasa tunaona hata idadi imebadilika tangu tulipoanza kazi pamoja. Naam. Yeah. Na huku siku zikiwa zimeishia, eneo la Turkana bado linaendelea kusajili watu kwa idadi ndogo. Maanake mitaa ambayo ama vijiji ambavyo tulikwenda kama eneo la Lokichar, wasajili hao wanasajili kama watu 15 kwa siku moja. Okay, kama Lodwar hapa hivi, within Lodwar town, tunaweza sema kuwa tulipoanza kuna wakati hata tulikuwa tunasajili karibu watu 50 ama hata 200 kwa siku. Kwa sasa tunaweza sema kuwa tunasajili watu idadi ndogo kwa sababu tushasajili watu wa kutosha. Kwa wale wamebaki ni wachache kuliko wenye tusha register.
Naam, shukrani sana. Asante. Naam, mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa kutoka kwetu hapa eneo la Turkana, eneo la Lodwar ambapo tumekita kambi. Hapo kesho bado tunaendelea kupenya ndani ndani vijijini ili kukuletea wewe taarifa zaidi. Kwa sasa tunaelekea moja kwa moja hadi eneo la Mombasa ambapo mwanahabari mwenza John Juma amewatarishia taarifa kutoka eneo hilo. Hii leo tunafahamishwa kwamba watu wa IEBC walikwenda mitaani, walikuwa na riadha za kuwahamasisha watu kuendelea kujisajili ili kushiriki katika shughuli hii ya mwaka 2013. Asante. Zoezi la usajili wa wapiga kura linakaribia ukingoni, kwani zimesalia siku mbili pekee, huku takwimu zikionyesha kuwa kufikia mapema leo Wakenya milioni 11,300,000 pekee ndio wamejiandikisha kote nchini. Kufikia sasa tuna takriban watu milioni 11 ambao wamejiandikisha. Tarajio ni kupitisha watu milioni 12 uwadiapo tarehe 18, yaani kesho kutwa. Mpango haumaliziki leo mpaka saa 12 tarehe 18, sisi tunayo hiyo kazi ya kutoa watu waje wajiandikishe kura. Katika kushawishi Wakenya kujiandikisha kwa wingi katika siku hizi za lala salama, Tume Huru ya Uchaguzi IEBC iliandaa mbio maalum mjini Mombasa na Eldoret. Juhudi hizi zikitarajiwa kuongeza milioni kadhaa ya watu kwenye orodha mpya ya wapiga kura. Vifaa vina uwezo wa kusajili watu hadi 100 kwa siku. Kwa hivyo kwa muda wa siku 4 ikiwa vitatumika vizuri, tunaweza kusajili hadi watu milioni 6. Sikini ni mbaya na Wakenya kwa sababu siku za mwisho mwisho ndio wanajizokezea. Hizo siku zingine hatukuwa na changamoto, kwa sasa hizi na watu wanapiga foleni ambapo unapatia watu changamoto. Kuhusu swala la kuongezwa kwa siku zaidi ili watu wakate kura, IEBC inakariri kuwa hawana dhamira kama hiyo. It's a very costly affair. So even extending it by a day, it runs into hundreds of millions. Mtu asikae nyumbani akasema mimi sipendi kiongozi fulani na akae nyumbani bila kura. Kama upendi kiongozi, nenda kapige kura, umtoe kiongozi yule, umtie kiongozi mwingine. Ukichelewa chelewa huenda ukapata mwana si wako. Wahi siku mbili ambazo zimesalia uweze kufanya uamuzi mwafaka katika kuchagua uongozi unaotafuta wadiapo uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia KTN kutoka katika kituo cha Mvita Public Health, langu jina ni John Juma.